ni heshima kubwa kwangu mimi Rita Posen, mkurugenzi mkuu wa Benchmark 360 Limited, kusimama hapa mbele yenu wote walota wanaotambua mchango wetu katika tasnia hii ya muziki na kutangaza msimu wa 15. Mtu yote ambaye yuko kwenye tasnia ya production au tasnia ya entertainment, ukisikia 15th season, si mchezo. It's not a joke.